ya kukagua shule zetu na maeneo mbalimbali, lakini tumeona shule zetu jinsi zilivyo, hali ya miundombinu si salama sana, lakini tumelazimika kugawa sementi kwenye maeneo mengi sana, zaidi ya mifuko 1000 hivi, lakini kila eneo tumegawa kutokana na uhalisia wa maeneo tulipokuwa tumeona. Kwa hiyo na hizi changamoto ziko kubwa sana, lakini tutaendelea. Sasa hivi tunaangalia kutafuta wazamini ambao wanawezekana kutupatia matofali, mabati na vitu vingine, ili tulete chachu ya maendeleo, kwa sababu shule zetu, nyinyi waandishi mmeona, shule zetu haziko salama sana. Kuna zingine labda madawati, lakini mvua zikinyesha watoto wanavujiwa na mvua. Tumekwenda ile shule ya Shangani, nimeiona pale jinsi ilivyo. Tumekwenda hapo shule ya Chikongola, Misufini pale, shule nyingine mmeona hali vyoo viko vibaya. Kwa hiyo ziara yetu tumejifunza mengi sana. Kwanza kuona changamoto za upande wetu wa elimu, lakini na mimi kama mbunge nitakuwa mstari wa mbele sana pale panapowezekana, tutajitahidi kusaidia. Lakini nimefurahi kuona jeshi la polisi wenyewe walianza kujitoa na wamejenga yale majengo mawili ya kisasa kabisa kwa nguvu zao, lakini kubwa zaidi mpaka wamekatana mishahara kwa ajili ya kujenga yale majengo, na mimi nimewasupport pale mifuko ya cement kama 40 hivi nimewapa mifuko ya cement pale. Kwa hiyo nimefarijika kuona kama askari polisi kwa moyo wake, yani mwenyewe anafika mahala sema bana, mimi sehemu ya mshahara wangu nitachangia kwa ajili ya kuboresha huduma za kimaendeleo, kwa sababu ile ni fursa ya kimaendeleo. Tunapokuwa na jengo zuri, askari watapata sehemu ya kukaa na ofisi zitakuwepo, kwa hiyo watawahudumia.